Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Ni asubuhi nyingine tena, siku nzuri ya Jumanne. Mungu ametupa nafasi na kibali kuiona siku ya leo. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha sana kwenye ibada yetu ya Morning Glory. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo tutaanza na maombi na tutakuwa na maombi. Na leo ni siku ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuendelea na somo ambalo mtumishi wa Mungu alianza siku ya Jumatatu. Leo kwa ratiba yake kukaa sawa, ndio maana tuko naye asubuhi ya leo. Niko hapa tutaenda kujifunza somo ambalo kwa natembea nalo mtumishi wa Mungu. Leo tutakuwa na maombi ya deliverance, maombi ya ukombozi ama maombi ya kukombolewa katika roho za utumwa. Kwa leo tutakuwa na maombi ya muda mrefu sana, na wiki yote tutapita kwenye maombi. Itakuwa ni maombi, tutakuwa kama dakika 10 za maombi. Kwa nitafundisha kwa sehemu kwa sehemu, hapo nitakupa vitu vya kusimama navyo kwenye maombi. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha twende tukamshukuru Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo. Twende kumwambia Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya afya njema ambayo umetupa, umetuamisha salama, umetulinda, umetupigania. Haujatuacha Bwana Yesu wala kutupungukia. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umetupa. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Tunanyenyekea kwako, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka. Tunaomba toba kwa damu ya mwana kondoo. Pale ambapo tumekosea, Bwana, ninaomba toba kwa ajili yangu. Ninaomba toba kwa ajili ya mtumishi wako huyu anaendelea kufuatilia mafundisho haya. Baba, ninatubu leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba. Damu yako Bwana, ile damu inayonena mema, ikanene mema asubuhi ya leo, ikanene mema wakati huu, ikanene mema majira haya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Upako wako Roho Mtakatifu ukatawala asubuhi ya leo. Tawala, sema nasi, nguvu zako zikatembee, upako wako ukatembee katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana ziende kwa watu wako ambao wameamka asubuhi ya leo. Wengine wanaumwa, wengine wamekata tamaa, wengine hawaoni bila. Bwana, neema yako na uwepo wako ukawe nasi asubuhi ya leo. Ninatuma nguvu, ninatamka uweza, ninatamka mafuta na upako wa watu kufunguliwa, waliokamatwa na changamoto mbalimbali asubuhi ya leo. Bwana, katupe kuchomoka, katupe kufunguliwa, ndoa zetu zikafunguliwe, mahusiano yakafunguliwe, vibali vikafunguliwe, kila maeneo ambayo shetani alituteka, alitukamata asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, tunakualika tufundishe jinsi ya kuomba, tufundishe kwenye neno. Fungua akili zetu, fungua fahamu zetu. Ninakusina na kuomba Mungu Mtakatifu, nitumie kama chombo kusema na watumishi wako walioko hapa, ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha mtumishi wa Mungu kwenye somo hili zuri ambalo tunatembea nalo. Kama nilivyosema, ni maombi ya ukombozi ama kukombolewa kwenye roho za utumwa. Maombi ya ukombozi na kukombolewa kutoka kwenye roho za utumwa. Ninapozungumzia utumwa, nimekwambia maana ya utumwa ni roho ambazo zinaachiliwa juu ya watu, wanatumikishwa na hizo roho. Wengine ni roho za utumwa wa magonjwa, wengine ni utumwa wa madeni, wengine ni utumwa wa kukataliwa, wengine ni utumwa wa laana za aibu. Kwa kuna utumwa wa aina tofauti tofauti. Kwa tutaendelea na maombi na moja ya vitu ambavyo tutakapopita, na nimekwambia leo tutakuongoza maombi, tutaomba sana. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Naomba nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu, kama nilivyosema kichwa cha somo kinachosema maombi ya kukombolewa kutoka kwenye roho za utumwa. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanaishi maisha ya utumwa bila wao kujua. Yaani kwamba kuna watu ambao wanaishi kwenye maisha fulani, lakini hawajui kumbe ile maisha ni roho la utumwa, limewakamata, limewafunga. Wao hawajui. Kwa kuna watu ambao wanaishi kwenye maisha ya utumwa bila wao kujua. Wengine wamefungwa wamefungwa na kutumikishwa katika dhambi, wengine katika hofu, wengine katika umaskini, wengine katika mateso ya ukoo, wengine katika madeni, wengine vifungo vya kipepo. Yaani mapepo yamewakamata, wamewafunga na yanawatumikisha kwenye matabia fulani yasiyofaa. Jamani, haleluya. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya hayo. Ndio maana anasema kwenye ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema hivi. Ukisoma ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Kwa Yesu huyu tunayemwabudu, Yesu tunayemtumikia, alikuja kwa ajili ya kutufungua, kwa ajili ya kutuweka huru, kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kututoa kwenye mateka. Jamani, haleluya. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, upako
wa kuchomolewa kwenye utumwa, upako wa kuchomolewa kwenye madeni, utumwa wa madeni, utumwa wa magonjwa, utumwa wa roho za ukoo, tukaende tukachomoke. Biblia inapozungumzia kwamba utumwa wa roho za ukoo, kuna watu ambao kwenye ukoo wao wanatumikishwa na madeni. Yaani unamwangalia baba alikopa, aliuza nyumba, aliuza kiwanja, akafilisika na kitu. Unaona watoto nao wanapita kwenye ile roho. Wengine ni magonjwa fulani, wanatumikishwa na magonjwa ya pressure, wengine kansa. Huyu anauma na kansa, mama alikufa kwa kansa, watoto wanakufa kwa kansa, wajukuu wanakufa kwa kansa. Wengine ni sickle cell. Ni maroho yanawatumikisha na magonjwa ya sickle cell. Ni maombi yangu upako na nguvu za Mungu zishuke juu yako, zikuchomoe kwenye hiyo vifungo vya ukoo. Sema amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Hapa tutaona kazi ya Yesu hapa msalabani. Yaani kuna kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya akiwepo hapa duniani. Jambo la kwanza, kuwafungua wafungwa. Tunaona pale kwenye ile Injili, tunamwona Yesu alikuja kuwafungua wafungwa, waliofungwa na madeni, waliofungwa na laana. Na ndio maana akasema kwenye Injili, kwenye ule waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, anasema alifanyika maskini kwa ajili yetu sisi, ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa kuna watu ambao tuliteseka, tumefungwa kwenye umaskini, tulifungwa kwenye umaskini, tulifungwa kwenye madeni na aibu. Yesu alipokuja msalabani, alipokufa msalabani, maandiko yanasema akatuchomoa, akatutenga, akatudisconnect na roho za utumwa wa nini? Wa umaskini. Kwa Yesu alikimaliza vyote msalabani. Jamani, haleluya. Sasa nisikilize, utumwa ni nini? Naomba nisikilize kwa makini. Utumwa ni nini? Nataka tuanzie hapo. Utumwa ni hali ya mtu kutawaliwa na nguvu fulani kiasi kwamba hana uhuru wa kufanya mema au kuishi maisha ambayo Mungu hakumkusudia. Utumwa ni hali ambayo mtu anatumikishwa nayo. Kuna roho ambayo linamwendesha mtu. Atake anajikuta anaenda kulewa, atake kuzini anajikuta anaenda kuzini. Sasa ile roho inayomcontrol, ile roho inayomtumikisha aenda kazini, ile roho inayomtumikisha kavute bange, ile roho inayomtumikisha akakope, ile roho inayomtumikisha atukane, ile roho inayomtumikisha atende mambo yaliyo mabaya, ndio tunaita utumwa. Jamani, haleluya. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Shetani anachokifanya, akimkamata mwanadamu, anamchukua, anamfunga kwenye gereza lake. Akimfunga kwenye hilo gereza lake, anaibeba tabia fulani. Kumbuka nimekwambia shetani ana uwezo wa kumteka mtu. Akimteka mtu kiroho, anampeleka kwenye gereza lake. Akimweka kwenye gereza lake, anampandikizia tabia fulani. Ile tabia inakuwa ndani ya mtu, na huyo mtu anaanza kukontroliwa na ile tabia iliyoko ndani yake. Ndio maana unakuta mtu ikifika wakati fulani anaanza kwamba jamani, mimi nataka pombe. Yaani hata mngemzuia atatoroka tena kunywa. Hata mngemzuia atatoroka tena kuvuta unga. Hata mngemzuia anatoroka tena kuvuta bange. Hata mngemzuia atakimbia tena kuvuta sigara. Atavuta sigara, kivuta sigara ndio anajikuta yuko sawa. Nini? Ni utumwa. Kafungwa kwenye utumwa wa ugereza. Kafungwa kwenye gereza ile utumwa wa uvutaji sigara. Jamani, haleluya. Ni maombi yangu Mungu akupe neema, Mungu akupe upako, Mungu akupe nguvu ya kuchomoa kwenye gereza. Mimi nimekutana na watu fulani nasema jamani, yaani huyu baba mke wake ni mzuri, kwa nini anachepuka anaenda huko? Sio yeye, ni roho la uzinzi linamtumikisha, lilioko ndani yake linamtumikisha afanye yana anayoyafanya. Na mtu kama ukikaa naye ukimuuliza, anambia bwana, nafikiri ninapenda, nilikuta tu nimefanya. Ni roho ng'ang'anizi. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, kila roho ya utumwa inayokutumikisha Mungu akakuchomoa kwenye ile gereza. Na ndio maombi yetu. Sema amina. Kwa tenda kuchomoka kwenye magereza ya uvutaji bange, magereza ya utumwa wa ulevi, magereza ya utumwa wa uzinzi, magereza ya utumwa wa matusi na madeni. Mungu akakuchomoe. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Kuna utumwa umegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna utumwa wa kiroho, kuna utumwa wa kimwili, kuna utumwa wa mawazo. Yaani kuna watu ambao mawazo yao yamekamatwa na tumikishwa na maroho fulani ya kujikataa, kujichukia, kujiona hawezi. Ni utumwa huo pia. Wenzi wanafanya vitu wanaona kabisa mimi siwezi. Ni utumwa. Kwa kuna watu ambao wana utumwa wa mawazo. Adui amewakamata mawazo yao, anayatumikisha kwenye kushindwa. Lakini pia utumwa wa dhambi. Kuna watu ambao anatumikishwa na dhambi fulani kama nilivyokuambia. Wengine ni ulevi, wengine ni uzinzi, anatumikishwa kwenye ile eneo. Wengine ni utumwa wa fikra wa kifamilia. Yaani kwamba kwenye familia fulani unatumikishwa na utumwa wa aina fulani. Ushakutana na watu kwenye familia fulani, unakuta wana tabia za kufanana. Umeona baba ana tabia hii, watoto wote wameadapti zile tabia za baba yao au mama yao. Kumbe ni roho ndio linawatesa.
wengine ni roho ya kutokuzaa, wengine ni roho ya kutokuoa ama kutokuolewa, wengine ni roho linawatumikisha na kuzalia nyumbani. Mama kazaa nyumbani, single mother, anazaa watoto nao wanaishi hayo maisha. Kumbe ni roho, sio wao. Leo Mungu aachilie upako wa kuwachomoa watoto wako na ukachomoke kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Lakini pia kuna utumwa kama nilivyokuambia, utumwa wa uchumi. Kuna watu ambao wanatumikishwa kwenye eneo la uchumi, na utumwa wa uchumi. Sasa ziko dalili chache hapa za utumwa wa dhambi. Ziko dalili chache. Utajuaje hapa mimi natumikishwa na utumwa wa dhambi? Dalili hizi hapa niziseme haraka haraka, tuingie kwenye maombi. Dalili za kuona hapa kwamba mimi natumikishwa na dalili ya utumwa wa dhambi. Nikwambia kuna dalili ya nikasema kuna utumwa wa dhambi. Dalili ya kwanza ya kujua hapa mimi natumikishwa na huu utumwa wa dhambi, hii ni utumwa. Dhambi hii inafanya ni utumwa. Dalili ya kwanza, unaweza kukataa. Okay. Unaweza kutaka kutoka lakini unashindwa. Kuna mtu fulani anatenda dhambi fulani, kila anapotamani kutoka anakuta amekwama, amestaki. Ukiona kuna vitu unapambana navyo unatamani vitoke kwako ama utoke kwenye hilo eneo. Yaani kuna watu utakuta na tabia fulani labda ya ulevi, anatamani kuacha ile roho ya ulevi, anashindwa. Ukiona hiyo dalili, hizo dalili za kushindwa kutoka, hiyo ni moja ya dalili kwamba mimi nipo kwenye gereza la utumwa wa nini? Wa ulevi. Yaani kwamba shetani anaweka mazingira ili ushindwe kuchomoka, mpaka aje Kristo mwenyewe akuchomoe, mpaka yeye watumishi wenye nguvu za Mungu ndio akuchomoe, ndio unaweza kachomoka. Lakini ukitamani kuacha hauwezi. Unakuta ikifika muda wewe wa kwenda kulewa, lazima utoke. Hata kama una hela utaenda kukopa. Kwa ukiona hizo dalili unatamani kutoka kwenye eneo fulani, lakini unakwama kutoka, ujue upo kwenye gereza la nini? La utumwa wa dhambi fulani. Lakini dalili ya pili, unaweza kuomba lakini usione mabadiliko. Unaomba, Mungu nisaidie, nitoke kwenye madeni, Kila unapoomba hauoni mabadiliko. Ndio unaendelea kuteseka na madeni. Wengine ni utumwa magonjwa. Wenzi wanapona kwa dawa, wanapona kwa maombi, lakini wewe mapepo yanakuandama na kushikilia. Ukiona hizo dalili, mtumishi wa Mungu, unaomba lakini huoni mabadiliko, wewe ni dalili mojawapo ya kujua niko kwenye gereza la nini? La utumwa wa dhambi fulani. Wengine, dalili nyingine ya tatu, unaweza kujua ukweli lakini usiwe na nguvu za kujinasua. Unaweza kujua ukweli kwamba jamani, kiukweli kabisa nachoka. Yaani kuvuta bange mimi naona nachoka. Mwili unakata, unaishiwa nguvu. Unajua kabisa kwamba bange ni mbaya, lakini kwa sababu ni upo kwenye gereza la utumwa, huwezi kuchomoka. Unajikuta umenaswa hapo, umekamatwa hapo. Ni maombi yangu kwa jina Yesu, Mungu akakuchomoe kwenye hilo gereza. Sema amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa ukiona hizo dalili unatamani kutoka kwenye eneo fulani au unashindwa kutoka, ujue ni moja ya dalili ya kwamba hapa nimekamatwa kwenye gereza la ulevi, nimekamatwa kwenye ile gereza la umbea, nimekamatwa kwenye ile gereza la kiburi, nimekamatwa kwenye ile gereza la nini? La uzinzi. Unatamani kuacha ile uzinzi, unakuta inakungangania. Unatamani kuchomoka, unajikuta unangangania. Unatamani kuomba, unajikuta unakosa nguvu. Ujue ni roho ya nini jamani? Ni roho ya gereza imekukamata na kufunga na kutukisha hizo tabia. Jamani, haleluya. Sio kama nanielewa watumishi wa Mungu. Yako maandiko mengi, sasa mimi nakusomea maandiko machache. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila tendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Kwamba unapotenda dhambi fulani, ukiona unatenda dhambi fulani, unajua wewe ni mtumwa wa hiyo dhambi. Yaani unatumikishwa na hiyo dhambi. Sio kama nanielewa watumishi wa Mungu. Yesu alikuwa anasema kitu kikubwa sana hapa. Yaani kwamba ukiona unatenda, unazini, unaacha, unaomba Mungu naomba nisamehe, kesho nazini tena, ujue wewe ile roho ya uzinzi iko ndani yako, ndio inakutumikisha hizo tabia. Ndio maana kuwa mtumwa wa dhambi. Kwa kuna watu ambao anatumikishwa na dhambi. Ni maombi yangu Mungu akakudisconnect na hiyo dhambi, akakutenge na hiyo dhambi. Jamani, haleluya. Akakutenge na roho ya kiburi, akakutenge na roho ya uzinzi, akakutenge na roho ya magomvi na hasira. Jamani, haleluya watumishi wa Mungu. Lakini jambo lingine pia, ukisoma ile Injili ya ule Warumi, ile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, Warumi sura ya 6:16 anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Mmekuwa watumwa wake yeye mnayemtii, kwamba ni wa dhambi uletao mauti au ni wa utii uletao haki. Kwamba kama unaona kuna kitu fulani unakafanya, yani niwaambia, kuna mtu ambaye ni mtumwa wa ulevi. Yani hata kama hataki kulewa, atatoka hapa ataenda. Kwa kuna mtu anatii hivyo, huyo ni mtumwa wa hicho kitu anachokifanya. Kwa utumwa ni kile kitu ambacho unakifanya, alafu baadaye unakuja kujutia. Jamani, haleluya.
Kwa ni maombi yangu asubuhi leo, nataka tuishie hapa leo. Kesho Mungu atupa neema, tutaenda kuangalia utumwa, tutaenda kuangalia aina za aina utumwa. Kama nilivyokuambia kuna utumwa wa dhambi, na nimekwambia dalili mojawapo, acha nitaje haraka. Dalili mojawapo za kujua hapa mimi natumikisha na dalili na utumwa wa dhambi. Dalili ya kwanza, kurudia dhambi ile ile. Yaani kama umetenda dhambi kesho unarudia tena. Hiyo ni moja ya dalili kwamba hapa mimi niko kwenye utumwa wa dhambi fulani. Yaani unatubu leo, kesho unatubu tena. Dhambi ile ile. Ukiwa unajirudia rudia, unajua upo kwenye gereza la dhambi hiyo. Dalili ya pili, kurudia maisha ya kuishi maisha ya asili. Yaani kwamba umetenda dhambi mwisho siku sema basi tunifanye tu. Basi tena sina chochote. Unashinda hata kwenda kutubu. Unakosa ujasiri kwenda kutubu. Unafanya lakini unaishi maisha ya asili. Unajua ni roho, ni dhambi ambayo imekukamata, imekuteka. Jamani, haleluya. Dalili ya tatu, kukosa nguvu ya maombi. Ukiona kuna dhambi fulani umeitenda, au unakosa ujasiri wa kuomba, ujue ni roho imekukamata na kutumikisha kwenye hiyo dhambi. Unaishi kwenye hiyo dhambi ambayo ni gereza ya hiyo dhambi. Unaishi kwenye utumwa wa hilo jambo unalolitenda. Kumbuka tunaangalia utumwa wa nini jamani? Utumwa wa dhambi. Ziko huko utumwa wa aina nyingi. Sasa hapa tunaangalia utumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo kuna kitu unakifanya, alafu ukiingia kwenye maombi unakosa nguvu ya maombi. Hauna upako tena wa kuomba. Huwezi kuomba tena, huwezi kufunga tena. Unajua ni moja dalili ya kujua hapa nimekamatwa na roho ya nini? Ya dhambi. Lakini dalili ya tatu, ya nne. Dalili ya nne, kujihukumu kila wakati. Hivi kwa nini mimi? Yaani umetubu, nimeimba jana. Umetubu. Na yule kutenda hukumu na kujiajia mara mbili, mara tatu. Unajua uko kwenye gereza la utumwa na Mungu akuchomoe. Kile ukitubu, sisi tunachoamini Mungu akikusamehe. Maandiko yanasema kama vile mashariki inapokuwa mbali na magharibi, ndivyo Mungu unapoenda mbele za Mungu kutubu, kumwambia Mungu nisamehe, nimeiba mimi, nimezini mimi. Unapotubu, Mungu anakuweka mbali na hiyo dhambi. Sasa ukiona dhambi unaendelea kujihukumu, umetubu na unaendelea kujihukumu, ujue ni roho, ni uovu, ni mabaya ambayo yamekukamata, yamekutumikisha kwenye hiyo roho. Ni gereza la utumwa wa dhambi hiyo. Jamani leo. Jambo la mwisho, kukosa amani. Kwa ukiona hii dalili mojawapo, unakosa amani. Umetubu lakini bado unakosa amani ndani yako, ujue ni roho iliyokushikilia ya dhambi. Unatumikisha na dhambi ya uovu, ama dhambi ya makosa, na dhambi yoyote iliyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuende mbele za Mungu tukaombe. Nataka unifuatishe maombi haya. Leo tunataka tuombe kama dakika 5 au 4. Kesho Mungu tupa nafasi, tutakuwa na muda mzuri wa kuomba. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neema hii. Umenipa kibali Bwana kulisikia neno lako. Nimejifunza kwa habari ya utumwa. Yamkini Bwana, maisha yangu yamekamatwa, nafsi yangu imetekwa, imefungwa, inatumikishwa na madeni, na kiburi, na uzinzi, na magomvi, na hasira. Asubuhi ya leo, Yesu, wewe umesema, njoeni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Wewe umesema hivyo kwenye Injili ya Mathayo 11 mlango wa 28. Baba, umesema njoeni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, tukija kwako utatupumzisha. Yesu, ninaomba toba kwa ajili yangu mimi. Kila mizigo niliyobeba ya dhambi, Shetani sikia, kuanzia sasa. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nifuatisha maneno. Sema: futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika Yesu jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shetani sikia, mimi sio wako. Hauna warani na mimi kunitumikisha tena kwenye dhambi ya ulevi, kwenye dhambi ya uzinzi, kwenye dhambi ya kiburi. Kuanzia sasa, toka Shetani, achia maisha yangu. Toka Shetani, achia kibali, achia uzao, achia utisho, achia neema, achia baraka. Sitatumikishwa na madeni tena, na magonjwa tena, na ulevi tena, na uzinzi tena, kukataliwa tena. Twende mbele za Mungu tukaombe. Mtumishi wa Mungu, na mimi nakuombea. Tumalizie maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo anayetenda hai, ninasimama kinyume kabisa na kila maroho ng'ang'anizi yaliyong'ang'ania maisha ya dada huyu, yaliyong'ang'ania nafsi yake, yaliyong'ang'ania maisha yake, yaliyong'ang'ania na majina yake, waliomkamata kwenye matabia ya kiburi, kwenye matabia ya ulevi. Toka macheleo. Toka macheleo. Shetani macheleo. Mwache mama huyu, achia maisha yake. Hautamtumikisha kwenye magonjwa tena, hautamtumikisha kwenye madeni tena, hautamtumikisha kwenye ulevi tena, hautamtumikisha kwenye kiburi, kwenye uzinzi, matamaa ya mwili. Toka, achia.
toka, achia. Namchomoa mama huyu, namchomoa baba huyu, nachomoa maisha yake, namtenga na kila maroho ya aina yote ya ukoo kwenye familia yao kwa damu ya Yesu. Ninatamka upako wa kuinuka tena, upako wa kusimama na kuikataa dhambi. Hata anguka tena kwenye hiyo dhambi ya ulevi, hata anguka tena kwenye hiyo dhambi ya uzinzi, hata anguka tena kwenye dhambi ya kiburi, kwenye dhambi ya kuchukiwa. Hilo vazi la dhambi narifua, akawe huru. Na mtamkia neema, na kutamkia baraka, na kutamkia ulinzi. Mungu akulinde mtumishi wa Mungu. Mungu akutunze. Pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu na ujasiri wa kumkataa shetani na kazi zake zote, na upako huu uwe juu yako. Mungu akupe neema, Mungu akulinde. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nakukaribisha tena kesho asubuhi na mapema saa 12 kamili tutakuwa kwenye ibada yetu tena ya Morning Glory. Karibu tena mtumishi wa Mungu siku ya Jumatano. Lakini zaidi pia basi tumshukuru Mungu kwa wale ambao wameshika sadaka zetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa. Wale ambao wanaguswa kuachilia sadaka, ukawabariki. Bariki kazi zao, bariki mipango yao. Asubuhi leo naitamkia baraka kwao. Wakainuke na wakabarikiwe. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hakuna ibada isiyo na sadaka. Unaweza kuachilia sadaka yako kwenye ibada hiyo kwenye namba zinazopita hapa za lipa namba. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Amen. Amen.